kazi mzuri upatiwa maji. Hallelujah. Ni wangapi wamesikia injili ya Yesu? Ni wangapi wanasema Yesu ni Bwana? Kama unasema Yesu ni Bwana, tikisa mkono wako juu. Tikisa mkono wako juu. Tikisa kabisa. Unataka usikie nuru ya bigeregere. Wangapi wanataka kuokoka? Kabla niendelee. Nataka kuenda kuonoka. Ndio, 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 ndio. Piga Yesu makofi. Ndio. Kuna mwingine? Bwana gonge. Ndio. Kabisa. Sema nyuma yangu. Ngoja nyuma yake. Utaki kuokoka? Nani anataka kuokoka? Nataka kuenda kuonoka. Sema nyuma yangu mahali huko. Uga nyuma yake bantu arale. Sema Yesu Kristo. Uwe Yesu Kristo. Nimekuja mbele yako. Nikoja mbele yako. Nikiwa mwenye dhambi. Ndemo na dhimejia. Nimekataa dhambi. Nkoragana na mejia. Na nimeokoka leo. Na kuona kemde. Nisafishe. Ndalia. Na ndami yako. Na ndami yako. Ile tika pale karibu. Ndeza kila mudhalabani. Ya kusafisha dhambi ya limangu. Ya kundalia meja mandhe hurueno. Nimekubari wa okofu. Uwe tekila wano kia. Nimekukataa sata. Nkoragana nkoma. Nani katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini mmeokolewa in Jesus name kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Uga amen. Yesu anaokoa watu haraka. Piga Yesu makofi. Yesu ni wa huruma. Yesu ni wa kiao. Ameokoa ndugu na wengine. Akoloke mtana wana maana. Nataka watu waingie huku. Na kwenda hata baya na. This is the time. Kama iko kagita. You have your miujiza. Wala wala kiama gani? Kwa sababu kuna watu wanaenda Kitui. Hata kwenda baada ya Kitui. Wengine wanaenda Maimanti. Na wengine wanaenda kule Dagiso. Na bangi malita Dagiso. This is the time of miracle. Kaika kitawa kiyama. Na kuna mvua ya baraka. Na kuna mvua kena alimo. Kuna mvua kupitia mkutano. Yesu wanaenda kubariki watu. Yesu wanaenda kubariki watu na mvua. Kwa ya baraka. Mvua ya kena alimo. Please, ni mboko kujeni. Mageka hu. Inu ni section mzuri sana. Na Yesu anakuhitaji. Yombe jole jeroje. Yesu anakuhitaji mama. Yesu anakwenda mami. Mama Yesu anakuhitaji. Mami Yesu anakwenda. Ili akutendee mambo makubwa. Nikaenda kwa dama tomanene. Ninajua kwamba. Nako manyate. Wale wanaishi ndani ya Kristo. Kama watu wanataka ndani ya Yesu. Hao watasumbuka. Hao watakaraba tena. Na mimi nasema. Wali uga. Nimeokoka. Na mwana ku. Na Kristo ni mwokozi wa maisha. Na Kristo mwana mtoto wa babake. Na utopisho mutembei. Hata misho mutembei. Kwa Rapture Revival Oasis. Hii ministry. Yesu ameanzisha ndani yangu. Yesu ameleta ndani yangu. Kisha. Teko dira. Nimeunganishwa na Kristo. Na tukana tukiristo. Kama vero and water. Tadia na roje. You cannot separate me. Watu wako madhara na wewe. God Jesus Christ. Na naiwa kwa Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Hello. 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 Mambo ni swali. Mambo mega. Mambo ni mazuri. Mambo mega. Salimia mwanza kumwambia mambo ni mazuri. Mambo ni jwe. Mwambie mambo ni mazuri katika Yesu. Mambo ni mazuri katika Kristo. Na kila unahitaji kiko hapa leo. Na kila kwa na kile mtu kwa yeye. Mwambie kila unahitaji kiko hapa leo. Na kila kwa na kile mtu kwa yeye. Hata pale tulikuwa na mzee mwingine alikuwa anasikia. Inaani toka na mkono kata kwa kunyaga. Lakini na kikai mzee anasikia. Hata na ina mkono na kwa yeye. Kwa Yesu makofi. Unajua tunahubiri injili ya Yesu. Ndio hai. Ona ni moyo. Na injili ya Yesu Kristo. Hata mbele Yesu Kristo. Alisema ni ya ishara. Au kile ni ya na mali garania. Hello. Hello. Nonga hapo anasikia. Sima na makoegwa. Alisema nendeni. Au kina dhidi. Na mukienda. Na bwadhi. Ubirieni watu. Tomelia nyento. Mapepo itatii. Marundu makadheka. Na iondoke katika jina la Kristo. Na mwendelea tona Yesu Kristo. Magonjwa itatii. Meri makadheka. Na itaondoka katika jina la Kristo. Na itaondoka katika jina la Yesu Kristo. Nilimwambia jana. Hapo elinagano. Wakati nilikuwa na ubiri. Na itakato magenia. Mwambia new world order. Mato mama mangaro wante goromo ya roo. Mpangilio ule dunia imepangiwa. Mubangorante kule mangeretwe. Mubaya. Omodoku. Wakubadilisha. Wakugarora. Dunia hii. Ndegorweno. Ili 10 commandments. Nega na mawazo kumi. Na statutes. Na mawazo. Zile za Mungu alitupatia. Wana Mungu tunaingia. Agreement ya Mungu na mtu. Kile kana kemwa na mtu.
ibadilishwe. Kimaranwa. Ndio naona kuna ile tunaita watu wanakuja kwa kanisa na mafuta. Bila kwa lata baki kanisa na maguta. Na wanasema ni waubiri. Na baki wanaunjia. Wanakuja na maji. Baka ya naroje. Wanakuja na kurudia babo wetu wale wa 10:10. Baka ya naroje kwa mi. Basi na vituko vingine ndani ya kanisa. Wengine ni sabuni. Bangi sabuni. Mambo mengi na kuchia. Mambo mengi majeta. Hiyo ni 66. Enu ni nandatu nandato. Lakini wale wanaobudu Yesu. Ene mama kuna majeso. Na vinywa vyao. Na tonywa toro. Hawa ndio wanawekwa 777. Mwanjama mwanja. Sema haleluya. Haleluya. Lazima nikimalizia leo. Mama ngakele kenyo. Kwa sababu kuna ubiliwa. Mato tomato merwa. Kwa kwa 66. Mama ngakele idandatu nandato. Ukuche kwa 77. Mwanjama mwanja mwanja. Na inaacha hiyo muuli. Nikubadilisha dunia. Niko arande goro. Lakini wewe uko na 77. Neno wana mwacha mwacha. Wewe umekuwa na Yesu Kristo. Wewe ndio wana Yesu Kristo. Wewe utazaa watoto na wende vizuri. Katika jina la Yesu Kristo. Tena vyema. Baba Mungu. Na watakuswa. Na badili ngidwa. Haleluya. Haleluya. Tunaelewanwa. Eh. Kubali kuwa kwa arama. Hata kile kwa kiroro ayo. Ya 77. Mwacha mwacha mwacha. Dugu. Utaenda baba. Utaenda na hiyo biashara yako itaenda vizuri. Biashara ni kazi bwana. Unataka kununua kilo ngapi? Wana kora kilo gana? Simame pale. Ndoka mara. Unataka ngapi? Unaandinana. Ndugu sijali Yesu anakupenda sana. Katika magambo tano bangi. Hiyo biashara yako Yesu atainua. Biashara ni Kristo kamiokeria. Ukona na mama mwingine hapa. Wana mami ongea. Kashoka nyuma yake kabisa. Kaka yapo kidogo. Kaka yangu. Na mama tuko naye hapa. Wewe na mami wenu ha? Eh. Eh. Huyu mama. Mami yule. Tumekutana nao pale. Matri mani yanuara. Mambo yako Yesu aniambia iko sawa. Na ndoma kuje sai mali mega buru. Iko sawa. Mega buru. Na hiyo boma itatulia hivi. Angalia huko. Angalia huko. Angalia hapo tu. Touch. Oh, touch. Touch. Hiyo nguvu inamgusa. Pigia Yesu makofi. Hiyo nguvu. Salimia mwambia tucheze. Mukaze mwana tiko na kanisa. Hata ukikataa hiyo nguvu. Wana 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 menyanu. Jiana mnaenda. Esa mara na dieta. Hello. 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 Mimi niko na internal life. Wana mwana kwa tena tena. Saba yangu iko hapa moja. Mwana wake ni hapa. Ingine iko hapa. Ajongele hapo. Ingine tatu iko hapa. Ajongele hapo tatu. Hivo hivo. Yesu akija dakika hii. Yesu kaada hiyo. Hiyo alama iko hapa. Alama ina yako ndani yangu. Mimi naamburuka. Sema haleluya. Sema yes. Sema yes. Yes. Sema yes. Yes. Ule mama. Huyu mama. Wala mami ora. Ule. Wewe wewe wewe. Wago. Kuna shinda kubwa. Kwana denena na. Kijana yako Nairobi. Kemo na kwa kuna Nairobi. Eh? Ako na shinda kubwa hivyo ndio anajua. Ana denena iba kura daino. Ni kweli mama. To mama ani. Mama hapa haraka hiyo shinda hii. Ndio ndio. Endelee kwe. Unachua jicho la Yesu ndio ndio. Yesu Kristo na nakuwa. Sema jicho mutembei. Mwambia dunia inaenda kuisha. Na kila kitu kiko dunia hii. Lakini neno la Yesu. Hili liko ndani yangu. Hili limehubiriwa. Halitaisha. Mama mama. Hiyo shida. Kaishe. Kiishe. Katika jina la Yesu. Dunia ni mama vizuri. Acha kuniangalia na jicho hili. Wewe nataka leo uingie macho. Macho cha upako. Macho mbinguni. Mwambie wewe. Mwambie wewe. Mwambie wewe. Mwambie macho mengine mawili. Mfunguliwe upako. Mbinguni. Mama sema amen. Mami wewe amen. Cha
Nakatino lekaya. Ninashukuru Yesu kwa sababu kadwana. Naanza kana Kristo mwana ndo kadwana. Ikaachwa na peace. Ewa ati wana dawa. Ikaachwa na amani. Sinona ndugu akija hapa huyu. Hatuna matano bake ilanga. Huyu amekuja hapa akasema. Huyu alianga. Amekuja okoke huyu alikuwa. Yeye alikuwa. Nampenda sana. Unafikiri ni mtu hivyo hivyo? Ni mtu amesoma. Ni mtu ameta. Ni msomi. Ni mwanami. Huyu umeona hapa? Huyu bwana. Na yeye he is trained. Ana mutrene. Ametreniwa huyo. Na trene tu. Ametreniwa. Na mutrene. Huyo umemuona hapa? Huyu bwana. Na nashukuru Yesu. Anaanza kila Kristo mkuu. Kwa sababu amemtoa pali angezitoa. Mbona unakaa kama uelewi ni nini Yesu anataka kutendea? John ya leo. Chukua ile ya mbinguni. Tokeni ya goro. Yes. Watu John, watu wako connected mbinguni. Hata baba wa Tanzania goro. Kuna mambo mbinguni inapenda. Mtu wako ni goro da. Wakati mahali popote utaniona. Mbona nimeachia kuongea na mdomo? Habari ya mbinguni. Habari ya kwa kwamba Satan. Na hata tuweko wote. Kwa tena sala. Duki mimi. Atiko haruka wewe. Mama mwingine aliteta sana jana. Naongea atira monogoro. Aliteta sana. Ada tira mono. Lakini mambo yake iliharibika. Kana matumaki madoki. Siachilie hiyo, kuachilie hiyo mambo ya kufanya mambo ya chini chini. Atirekele matumaki ya chini chini. Unafanya kazi. Huko utakwenda na chini. Naenda jana mkiona. Unaenda samani ukiona ka. Na saa hii. Nadaino. Alienda kanisani. Nadaino kanisani. Naitwa Pente. Ewata Pentecost. Pente hakuna mahali itakupeleka. Pente tima atakuja tena. Naitwa Pente nimeubiri na Pente musikize vizuri. Nadaino Pente na uje tena Pente. Musiweke watu wako na mapepo. Kwa madhabahu. Ndio maana roho Mungu ameondoka kwa hiyo kanisa kabisa. Ameondoka kwa hiyo kanisa. Ukitaka pia. Ondani wa wase. Kwa kitongwana ya Mungu. Kwa Israeli. Hili roho Mungu arudi. Kwa pale mbele. Hai nani akumbere? Semeni na uhubiri dini si uhubiri dini. Unaona mbele nini wati kuna? Na uhubiri habari ya Yesu Kristo. Lakini nimeambiwa nionye watu. Wale waendi vizuri. Ili warudi kwanza. Yes. Eh. Hata jana ndugu alikuwa nakumbuka akiwa mbali. Wale mambo tano wala nani kana koracha. Ndugu utaendelea. Mtano baba kazi na mbele. Jesus name. Na hata Yesu Kristo. Yes. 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 Mwangapo unasikia vizuri? Nimeona makubwa bwana. Nataka kuona mikono yenu juu. Nataka kuona hapa hivi mfuko. Nataka kuona huko sasa. Saidini. Wale kwa kukuja huko. Mama na chuma hili. Ni ya baraka. Inakadhalimo. Wakati natugonga. Nakitangaza ndio. Baraka zinateremka. Inalimo vikwenda ma. Kujeni huko chini. Sitarudi kuombea ukiwa huko tena. Sasa ndio wakati kujeni. Haina iko kagita. Na kama uko na mtoto kaa hapo. Ambia Yesu atakupatia. Yesu akonekera. Atakupatia kila unataka. Bwana. Hello. Hello. Tunaelewana? Yeah. Hakuna kanisa itakupeleka mbinguni. Wote kanisa la kuira goro. Uende Pente, uende PCA. Uende Pente, uende PCA. Uende kwa Yerusalemu. Uende na kwa Rapture Revival Oasis. Uende kwa Rapture Revival Oasis. Uende Full Gospel. Uende Full Gospel. Uende na Deliverance. Uende na Deliverance. Hakika dini itakupeleka mbinguni. Kwa dini atikuira goro. Ni wewe utakutwa na ile nguvu. Itakuremsha roho takatifu. Hiyo ndiye tatuma uende mbinguni. Hiyo ndiye tatuma upigane. Vita. Mbara. In Jesus name. Tena tena Yesu Kristo. Dunia inaisha na Yesu anakuja. Niko dhira na Yesu anakuja. Wewe mkono hivyo. Okana na chaku. Utasikia mahali huko. Okay kwa watu wako. Mikono yako. Na chaku. Utasikia kanzu. Okay kwa kanzu. Utasikia moto. Okay kwa moto. Na usiangalie mwingine angalia tu angalia. Angalia huko kwa madhabahu. Naenda na kiwa ngwa nani? Angalia na usiangalie. Pasta. Pasta atakuombea. Nataka mniangalie hao. Yes. Eh. Ni mkono tu. Okay ndala goro. Mama mtoto wako Yesu anasikia huruma. Mama anakuja kwa madhabahu. Yo pengi na njia kuondolewa. Ni mkono tu. Okay ndala goro. Naangalia kwa madhabahu. Naenda na mbele. Naangalia huyo Yesu. Naenda na Yesu. Na usijali. Hata ukisikia kuchomeka na kulipuka. Kulipuka. Ni mkono hivyo. Okay ndala.
Fanya kwa nafanya. Ibo, ibo. Sema roho Mungu. Uka. Sema chao. Touch, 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 touch
ser con la rama. Jesus name.
Yes. Sema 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 yes. Sema